unaiba na wao. Kwa hivyo nataka kusema mambo ya ufisadi imetoka kule juu imekuja huku chini. Pesa inatoka kule juu kwa Nairobi inakuja kwa county, badala ya kuja kusaidia wananchi wetu, pesa inaibiwa. Inaibiwa na watu wakubwa kubwa, inaibiwa na madaktari wa hospitali, wanaandikia wagonjwa makaratasi waende wakanunue dawa nje kwa chemist ambazo wako na biashara nazo. Na pia wanaandikia kina mama ambao serikali inasema kina mama wazae bure. Wanaandikia kina mama list ya kununua vitu. Hiyo ni ukora, hiyo ni ufisadi. Na nauliza serikali kuu na wale investigative agencies wachunguze mahospitali ya Kitui County.